anaitwa George Natembeya. Kijana imeharibika bwana. Bwana imeharibika bwana. Barabara nimekuja kwa vumbi bwana mtiti. Eh. Vumbi tupu. Bwana yani hii tranjoya bwana hata tranjoya imekaa kama sio tranjoya bwana. Kitani town bwana mashimo shimo bwana. Watoholi si ati ndio sasa kitani town watu wanaanza kutengeneza maparapara. Bwana na mvua kuna bwana angalia ngombe yangu vile imeanza kukaa. Kana vile imekonda bwana. Niwaache hii kazi bwana ufanye hii kazi vizuri angalia sasa. Sasa hali ya uchumi ndio imekuwa mbaya bwana. Hapo bwana ukulima imekuwa mbaya mbolea imekuwa bei kali. Oh mashamba watu wananyakua tu free free. Nini mbaya? Kwani hakuna hao heshimiwa bwana? Bwana wacha nikuambie kitu Mike wako. Omutiti mimi nimehapa bwana. Mkombozi anakuja Toronto. Nani? Anaitwa George Natembeya. Natembeya. Doctor Runi. Yule mmoja yule mwamesafisha uwasimkishu. Huyo mwenye ali hakikisha kwamba nini parakoa iko. What do you say? Ndiyo barakoa bwana, ni barakoi. Barakoi. Kuna mwile paka naangusha chakula ya ngombe bwana. Ule mwanaume mwenye alihakikisha kwamba Turukana. Pokote watu wako tisa amuti. Wale mabandits wamepotea bandits wala barabara. Ukitoka hapo unaenda Tanzania unaenda nini lotwa? Hakuna tu. Nani yao? Mabandits. Mashivitas. Shivitas. Hakuna shivitas. Sasa unaenda nywe. Barabara iko sawa. Hakuna vita. Wanatembea na. Hata polisi wanatembea na. Wafanya biashara wanatembea na. Watu wote wanatembea na. Natembea na kwa mheshimiwa. Hakukua mheshimiwa. Sasa anakuja kufanya nini? Tanzania Natembeya na Natembeya gavana tunampa na Natembeya anakuja kwa gavana anataka kiti ya gavana ish huyo lazima asafishe huyo ndo tunataka mwanaume mwenye anaeleta huyo rada iko safi tunataka mheshimiwa mwenye anakuja kuangalia hali ya mwananchi kwa kawaida huyo lazima atengeneze barabara tunataka mwanaume mwenye anaweza angalia hali ya ukulima angalia vile mbegu imepanda juu angalia vile mbolea imepanda juu unajua njaa itakuwa unajua hapa ndo the basket of food in Kenya ndio inachukana kwa chakula mahindi. Natembeya utembe cherengani. Natembeya. Lazima huyo tembe na yeye. Lazima tutembe na wewe. Eh. Yeah, no jokes. No jokes. No pokeni. Lazima amefanya nini? Amefanya maendeleo bwana. Ametoa nini? Ameshaishi yani ametoka ground. Wale ma competitors wajue kimeumana. Kimeumana. Kimeumana patia ngombe chakula kidogo. Kimeumana. Kimeumana. Eh. Yeye unakulisha polepole hivyo. Bwana polepole tu. Tukiongoja tutembe na. Natembeya, Natembeya, we are coming. Natembeya, lazima tutembe na yeye. Tranzoya County. Tranzoya County tunapata mkombozi. Natembeya, ukende pole pole. Tembea pole pole. Nani, usipadilisha kura yako. Nimebadilisha kutoka Nairobi nimeleta hapa Tranzoya. Yes, mimi nimetoa mumiazi nimeleta hapa ni Tranzoya. Lazima tusafishe, unajua hapa ndo wazazi wako. Hapa iking'ara, tuko sawa. Tuko sawa. Ndio. Natembeya. Eh. We are coming. Hata sisi tumetoa crown tunakuja. Kimeumana. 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 Rudisha chakula huko. Sore. Ungeniambia bwana. Ungeniambia. Ungeniambia. Nilikuwa nafanya. Natembeya amepiga kwa kichwa sana baba unasahau ngombe yako. Nilikuwa nafanya overload. Overload. Haya sawa. Natembeya we are coming. Pole pole. Natembeya pole pole. Toronto ya tembeya pole pole. Ola nyuma wao wasewe. Tuko nyuma yako wasewe. Anaitwa George Natembeya.